Mutumia umwe kuma kaunti nini ya Nyamache niaracaria kihoto gia ciana ciake igiri iria cihahamitwo Kimwiri ni muthuri wa itura riu Mutumia oyo niugite ati ateithiririo ni mutumia kana ni mutungatiri wa kanitha wa gatoreki gukorwo agitwara ciana ciake thibitari-ini iria nginyanagia na riu icokete thibitari-ini maita meri o undu umwe agithiaga na mbere na kugura dawa na kuringana na muciari ucio ciana icio ni cikomete thibitari-ini na riu arakorwo akihoya thirikari ya kaunti ino korwo ikimuteithiriria gukorwo akiamukira kihoto gia ciana ciake igiri. Chief, wakati chief wa kusugulikia maneno, sasa nikachukua hatua kwenda kwa serikali sasa inisaidie. Sasa kuripot, ninaripoti vizuri, wananipe tarehe. Kuenda, nikienda huko, wananiruhusu. Wananiambia enda Nyangusu. Kufika Nyangusu, wanyambache kufika Nyangusu. Bado hawa na huyo siasi ananiambia enda Nyamache. Kenyulia sio kesi yako kwea, wakiniona wanachukua hiyo faili wanaficha. Alikuwa anapenda kuokota kuni. Kuokota kuni akapata mtu amerara kwa mtu. Ani mtoto wetu akaenda kukimbia akamsika. Akamwangusa chini. Akapiga mtu, akamwangusa chini, akamsika. Fu. Wakati nilienda nikamripoti, akaniandikia barua, nikampeleka hospitali na macho. Wakati mtoto, walipime tano wakaona hii mtoto sida hiyo, wakamweka kwa wodi. Niko na watoto wawili. Sasa watoto wamepata sida, tangu walieka kutendewa hii ajali imewapata wote. Sasa mimi naomba serikali inisaidie wapate ukweli yao hii watoto yangu. Ripoti yake hamuno muno makire na tuwe kihoka ate nyina wa ciana ici ni ukorwo akiamukira kihoto giake.